Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu ametuajalia tukaweze kukutanika mahali hapa kwa sababu ya ushirika wa neno la Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya vile amekuwa akitenda katika maisha yetu. Tukiwa sasa tumefikia mwezi wa Disemba, kwa mwaka mzima Mungu ametulinda, Mungu ametuhifadhi, na tumeendelea kuona ulinzi wake na neema yake. Hiyo ni kazi kubwa kwetu ya kwamba Mungu ametutendea. Kwa hivyo siku hii ya leo tunataka tuende tukasikie neno la Mungu, lakini kwanza lazima tumshirikishe Mungu katika ibada hii kwa maombi na tukapate kuendelea. Wacha tuombe. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao umetupa ili tukaweze kukusanyika mahali hapa na tukaweze kusikia neno lako, neno la uzima. Asante kwa sababu neno lako linatuambia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Hivyo Bwana, tumetamani ili tukaweze kusikia kutoka kwako siku hii ya leo. Bariki yule ambaye anatutazama, bariki kila anayesikia mahali popote alipo. Wacha Mungu ukatuongoze, ukatupatie neema yako, ukatupatie kusikia, maana kusikia ni kuzuri, na pia ukatupe kutenda sawasawa na mapenzi yako. Neno hili wacha Bwana likatende kazi ndani yangu, likatende kazi kwa yule anayetutazama. Pokea sifa Baba, pokea utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi uishie milele. Amen. Amen. Sante. Siku hii ya leo tunataka kwenda kusikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio uhai wetu, ndio nguvu zetu, na ndio tumaini letu katika dunia hii. Hivyo leo tunataka kwenda kusikia neno hili vile ambavyo linatuambia na tukapate kuishi kwalo. Asante kwa kila mmoja ambaye anatutazama mahali popote alipo. Acha Bwana akazidi kukubariki na kukupatia nguvu. Tunapoenda kuenda kushiriki katika neno la Mungu katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo siku hii ya leo tunataka tukaangalie maandiko, kwa sababu nataka tukaangalie vile Mungu anavyozungumza kuhusu maisha yetu. Leo ninataka nizungumzie kuhusu pazia ya akili ya zamani. Pazia ya akili ya zamani. Kwa hivyo huo ndio ujumbe ambao tunataka leo usikilize kupitia neno la Mungu. Pazia ya akili ya zamani. Kwa hivyo hiyo ndio tutakaenda kusikiza. Kwanza nikitaka tukaanze ni kwamba nitauliza tu swali, halafu baadaye hilo swali tukaweze kulijibu. Swali langu ni kwamba ni kwa nini wana wa Israeli hawakumpata Masia ama hawakumpokea Masia? Maana Masihi wa Mungu ama Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya Wayahudi. Lakini ni kwa nini walimkosa? Ni kwa nini hawakumpata? Kwa hivyo hapo leo tutakwenda kujibu, na pia tukaweze kujiangalia sisi pia katika nafsi zetu leo tunapoishi katika ulimwengu huu. Maana kama hao walimkosa, hata sisi pia ama hata pia ulimwengu unaweza kumkosa kwa sababu fulani fulani katika maisha yao. Kwa hivyo leo hii nataka tujibu hilo swali tunapoendelea katika ujumbe huu. Kwa hivyo ni kwa nini Wayahudi walikosa ama walikosa kumpata Masihi? Hebu tuangalie maandiko katika Yohana 1:11 vile inasema. Yohana 1:11 iko. Tutaangalia vile ambavyo inasema. Biblia inasema hivi katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza na fungu lile la 11. Inasema hivi: alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwake wala walio wake
hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo amekuja kwa watu wake. Watu wake ni kina nani? Mungu amekusudia, alikusudia kumleta Kristo kwanza kwa Wayahudi. Hivyo ndivyo Mungu alivyokusudia. Anamleta Kristo ama anamleta Masihi ama Yeshua kwa Wayahudi. Lakini Biblia inasema hata alipokuja kwao hawakuweza kumpokea. They did not receive him. Kwa hivyo, kwa nini Wayahudi hawakumpokea Yesu Kristo? Kwa nini Wayahudi hawakumpokea Masihi? Kwa nini Wayahudi hawakumpokea Yeshua? Ni nini ilikuwa iko katika maisha yao? Nini ilisababisha hao watu wasimpokee? Maandiko yanatujibu, tutayaangalia. Tukiangalia maandiko tunaona ni nini ambacho ilikuwa kiko katika ndani ya maisha ya Wayahudi. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya tatu, fungu la 13 na 14 na 15 hapo tutaangalia. Wakorintho wa pili sura ya tatu, fungu la 13 na 14 na 15 hapo tutaangalia. Biblia inasema hivi: nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Kwa hivyo mwandishi ama mtumishi wa Mungu Paulo hapa anazungumzia wakati gani? Wakati wana wa Israeli wakiwa katika jangwa, wakiwa katika huko jangwani, na Musa ameenda kuchukua, amekaa kule pamoja na Mungu, ameleta nini? Ameleta amri, maagizo kutoka kwa Mungu. So alipokuwa akishuka katika mlima akawa anang'ara, utukufu ulikuwa uko katika uso wake. So Wayahudi ama Waisraeli hawakuweza kumtazama. Wakati sheria hizi alipokuwa akizisoma hawangeweza kumtazama, ikabidi Musa aweke utaji, maana wana wa Israeli hawangeweza kumtazama. Na ndio sababu Paulo anasema nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa itabatilika. Nini hiyo? Hiyo ahadi, hilo agano. Kwa hivyo hiyo ililetwa Musa akija. 14 nasema hivi: ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo agano la kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Mpaka leo ule utaji ama ile pazia ambayo ilikuwa Musa ameiweka wakati agano la kale alikuwa akilisoma, basi lilileta nini ndani ya mioyo yao? Lilileta uzito katika mioyo. The fact ama jinsi ya kwamba hawangeweza kumtazama Musa wakati agano lile limeletwa, basi hali hiyo hiyo ikaleta uzito ndani ya mioyo yao. Maana hata ilipokuwa ikisomwa bado inaleta nini? Inaleta giza ama inaleta uzito katika mioyo yao, na ya kwamba inapoendelea basi hawakudhania ya kwamba ama hawakudhania ya kwamba inaondolewa wakati Kristo atakapokuja. 15 nasema hivi: ila hata leo torati ya Musa
isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Mioyo yao inakaliwa na nini? Na utaji wa agano. Utaji wa torati imekalia nini? Mioyo. Hichi ndicho kizuizi kikubwa ambacho kilifanya wana wa Israeli wasifanye nini? Wasimpokee Masihi. Wana wa Israeli wametumiwa manabii ambao walizungumza habari za Masihi, ya kwamba Masihi atakuja na atakuja kuwaokoa na atakuja kuleta wokovu katika maisha yao. Lakini kwa sababu ya utaji ambao ulikuwa katika mioyo yao tangu zamani kutoka jangwani, huu utaji bado unakaa. Kwa hivyo hichi ndicho kizuizi ambacho kilikuwa kinawazuia. Utaji wa torati kila wakati unaposomwa unawazuia wao kumuona Masihi, unawazuia wao kumuona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawangeweza kusonga mbele. Kwa hivyo kila wanaposonga, wanasonga kulengana na ufahamu na kuelewa kwa torati, kulengana na mwelekeo torati ama agano lilivyokuwa likipeana. They cannot go beyond what they saw in the commandment. But now Christ, lakini sasa Kristo amekuja, wanastahili kumuona, maana yeye alikuwa ameagizwa. In fact, Mungu ameleta manabii, amezungumziwa kumhusu. Lakini wao bado wanasimami nini? Wameshikamana. So akili zao zinapazia. Pazia nini? Pazia ya zamani. Pazia ile ya nini? Pazia ya torati. Imefunga maisha. Hebu tuangalie mahali fulani. Angalia vile Paulo alivyokuwa akiandika tena, akiwaandikia Warumi. Warumi 9. Fungu la 30 na 31 na 32. Inasema hivi. 31 na 32. Anasema hivi. Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki. Bwana asifiwe. Watu wa mataifa wasioifuata haki. Anaposema wasioifuata haki, anaaminisha nini? Haki iko katika Kristo Yesu. Sisi ambao hatukupewa hiyo haki hiyo. Amen. Lakini sasa wamepata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wasioifuata haki wameipata haki ya imani. Na walikuwa waipate. Kwa sababu gani? 31. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Bwana asifiwe. Wakifuata sheria ya haki hawakuifikilia. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sehemu kubwa, kikwazo kikubwa. They cannot see Christ. Kwa sababu ni nini? They are just guided. They just follow the righteousness ama haki inayopatikana katika nini? Katika sheria ambayo hiyo imefinika mioyo yao. Imefinika akili zao. Ni pazia. Na hii pazia hii sasa haiondoki katika maisha yao. So anything that will come before them, it cannot be accepted. Haiwezi kukubalika ndani ya mioyo yao, ndani ya fahamu zao. Bwana asifiwe. Haiwezi kukubalika. Why? Because already kuna pazia. Already kuna curtain ambayo iko mbele yao katika maisha yao. Na hii inawafanya wao hawawezi kumkubali Masihi. Bwana asifiwe. 32 anasema kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Bwana asifiwe. So hii ndiyo sababu kubwa. They could not receive Jesus Christ.
Because already in their hearts, kwa sababu tayari katika maisha yao, wako na nini? Katika maisha yao, mioyoni mwao, katika fahamu zao, kuna nini? Kuna pazia, kuna curtain ambayo imesimama. Curtain ambayo iliwekwa tangu za wakiwa katika jangwa. And it has been handed over through generations to generations. Even the promise of the salvation, the promise of the Savior has been given to them. Lakini hawawezi kuona. Kwa sababu mioyo tayari iko nini? Tayari iko na kitu ambacho kimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ndio sababu ambayo ilisababisha wapendwa wasiweze kufanya nini? Wasiweze kumpokea Kristo. Hawakuweza kumpokea. Ndio mahali pengine panasema bali wale waliompokea, kwa sababu alikuja kwa walio wake lakini hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Nao sababu wamempokea nani? Wamempokea Masihi, wamempokea Yeshua, wamempokea Kristo. Hao basi wamepawa nafasi. They have been given privilege to be called the sons of God. They have been given the right to be called the sons of God. Why? Because they have accepted Messiah. Now Messiah has come to the world. Now Messiah has come to every person. Ameletwa kwa kila mmoja. Lakini bado mpaka sasa katika maisha ya watu kuna pazia ambayo inafunga akili. Pazia gani? Pazia ambayo ni ya zamani. So as they continue to live, walipoendelea kuishi maisha waliokuwa wakiishi sasa, tradition, wakaanza kutengeneza traditions, wakaanza kuleta customs, wakaanza kuleta doctrines. On what? On what they have. On what they understand. On what they have learned. Kwa hivyo, wakaanza kuleta nini? Sheria. Mapokeo. Wakaanza kuleta desturi. Kwa hivyo, watu wakao wana desturi fulani. Desturi zinakuja kwa sababu zinapokelewa, ama zinapokelewa, zinaletwa na watu ambao walijifunza kutoka kwa watu wengine. Desturi ambazo watu wanaishi kwazo. Katika kila taifa, katika kila mji, dunia sasa iko na desturi yake. Kuna desturi ya dunia na kuna desturi ya Mungu. Kwa hivyo, tukiishi katika desturi yetu, ni ngumu kumpokea Masihi. Kama Waisraeli walivyokuwa na desturi zao katika sheria yao, wakaendelea katika hiyo, hawakuweza kumpokea Masihi. Na kwa sababu hawakuweza kumpokea Masihi, watu hawa hawawezi kuokolewa. They cannot receive the salvation of Jesus Christ, of God. They cannot receive the gift of salvation in their lives. Why? Because already, kwa sababu tayari ndani ya mioyo yao kuna nini? Kuna pazia ambalo limefunga na hawawezi kuipokea Kristo ambaye ni gift kwa Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mahali pengine ya kwamba ninawaombea basi. Ninawaombea ndugu zangu. Kwa nini anawaombea ndugu zake? Kwa sababu anawaombea ili waokolewe. Because salvation haipatikani katika desturi, haipatikani katika mapokeo ya watu, haipatikani katika misemo ya mababu, haipatikani katika mila zetu. Wokovu wa Mungu unapatikana peke yake kwa kumpokea Masihi. Ndiyo ni watu wa Mungu ambao Mungu amewachagua. But these people cannot receive Jesus Christ. As long they cannot receive Messiah, they cannot be saved. Because only salvation is in Christ. Because that is where God has put the power to save, the power to take away the sins of man, to take away all the troubles of man. Hapo ndani ya Yesu Kristo. Masihi amewekwa kazi yake ni hii. Mwokozi. Aliyepakwa mafuta. Kufanya nini? Kuokoa. Kuokoa nini? Kuokoa watu. Lakini kwanza amekuja kwa Wayahudi. But they not receive this gift. This is a tragedy
but also a blessing to the whole world. A tragedy to who? To the Jews. But a blessing to who? To the whole world. Amekuja kwetu sasa. Sasa na sisi mataifa ambao tulikuwa hatuifuati haki, sasa tunaipata haki kupitia kwa njia ya imani. Today, leo hii, mimi naitwa mwana wa Mungu. Ukimpokea Kristo, unatoka katika traditions zenu, unatoka katika mila zenu, unatoka katika customs zenu, mapokeo yenu. Na sasa unakuwa nini? Waitwa mwana wa Mungu. Maana sasa nani anatawala? Masihi anatawala ndani ya maisha yao. Mungu anatawala ndani ya maisha yao. Hivyo ndivyo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ndiyo ilikuwa shida katika mio, katika maisha ya nini? Ya Wayahudi. Ya kwamba hata alipokuja wao hawangeweza kumpokea, because already katika akili zao na katika mioyo yao kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna desturi ambazo zilikuwa zimewekwa kutokana na sheria walizopata. So as they continue to live according to the law, according to the commandment, desturi zikaanza kuwa formed. Desturi zikaanza kuwa formed. Mapokeo yakaanza kuwa formed. Kwa hivyo sasa generation hii inapokeza generation hii nyingine. Na generation hii inapokeza generation hii nyingine. Na generation hii, kizazi hichi kinapokeza kizazi hichi, kizazi hichi kinapokeza kizazi hichi. Kinapokeza nini? Hakipokezi neno la Mungu. Mapokeo ambao inapokea kutokana na nini? Na mafundisho yao walivyofahamu nini? Walivyofahamu sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hata alipomleta Yesu Kristo, watu Wayahudi hawakupata hiyo nafasi. Kukawa na giza ama kukawa na nini? Kukawa na pazia, ambayo hiyo pazia ilitokana na sheria ambayo Musa aleta tangu zamani. Na hawakuweza kupata neema ya wokovu. Hawakuweza kupata neema ya wokovu. Hata saa hii watu wengi sana, many people are going to church, but these people are still, they are still following their own traditions. They are still following their own customs. Bwana Yesu asifiwe. Bado wanafuata sheria zao na customs zao. Umekuwa ukisikia wewe ya kwamba mkata mila ni mtumwa. Mila zimetoka wapi? Zimefundishwa na nani? Nani aliyeanzisha mila? Is it God? Kwa hivyo hata inahubiriwa mkata mila ni mtumwa. Watu wamekaa katika mila, lakini mila imeokoa nani? Imeleta nani karibu na Mungu? Mila yako tangu ulipoifuata, ama mila yangu tangu tulipoifuata, imenileta karibu na Mungu kiasi gani? Na kama haikutuleta mbele za Mungu, kwa nini basi tuendelee kushikamana nayo? Babu zetu walipoendelea kushikamana nazo, ni nini walipata mbele za Mungu? What was the benefit that they received from God for following their traditions and customs? Faida ilitoka ni nini waliopata? But until now, mpaka sasa, bado watu wanaendelea kusema msahau mila, na inazungumuzwa na watu wanaendelea kuishi hata akiwa ameokoka, lakini anasemaje? Usisahau mila yetu, usisahau mila yako. Yesu Kristo alipokuja, amekuja na mila gani? Yesu Kristo akija anakuta wana wa Israeli wako na nini? Wako na mila zao tayari, wako na traditions zao tayari. Na alipokuja kuwakuta katika hali hiyo, wanatumia traditions zao kufanya nini? To abolish the word of God, to abolish the commandment of the Lord. Bwana asifiwe. And because they are following the tradition, then the word of God cannot work in their life. God has revealed, anafunua,
Anafunua nini? Anamfunua Masihi kwa taifa la Israeli, lakini hawawezi kumpokea, maana wana taratibu zao, maana wana nini, wana mapokeo yao, na hiyo imeweka mbali neno la Mungu, inaweka mbali makusudi ya Mungu, inaweka mbali mapenzi ya Mungu. When God is revealing himself to the people, watu wanasema, because already Christ has come. But why is it that until now, mpaka sasa, watu wanafundisha mapokeo ya wanadamu, na imewekwa mkazo, na inatiliwa mkazo katika maisha ya watu, lazima hii ufanye hivi. Kama mtu anaenda kuolewa, lazima hii ifanyike, na hii wamempokea Kristo, lakini bado kuna pazia katika mioyo ya pazia nini? Pazia ya mapokeo ya babu zao. Angalia vile Mungu anazungumza, angalia vile Mungu anazungumza. Paulo anazungumza kwa kanisa la gani? Kanisa la Warumi. Angalia vile Mungu anazungumza kupitia mtumishi wa Mungu Paulo. Warumi 1:19. Wakati Paulo akiandikia barua kanisa hili la Warumi, aliandika maneno haya kwa Warumi, kwa sababu Warumi walikuwa nao pia wamepata wokovu, wanapokea wokovu. Lakini hata walipokuwa wanapokea wokovu, baadhi yao kulikuwa kuna mambo yanaendelea, na ndio sababu akawa anaandika hii barua ili awaonyeshe vile Mungu alivyokuwa amekusudia. Biblia inasema hivi, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani ya watu wote. Maana Mungu alifanya nini? Mambo ya Mungu yanayofahamika, mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa wazi, yamefunuliwa. Mungu ameyaonyesha. Mungu alipozungumza atamleta Masihi, after many years, sasa anamdhihirisha kwao mambo ambao walikuwa wanajua, mambo ambao walikuwa wanafahamu. Sasa Kristo anadhihirishwa kwao, Masihi anadhihirishwa kwao. Kwa hivyo maandiko inasema namna hiyo, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri kwao ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. 20 nasema hivi, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana. Amen. Kuna mambo kumbe yalikuwa hayaonekani tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini Mungu ameyaonyesha, Mungu ameyadhihirisha, na kufanania, anasema na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Thank God. Kwa hivyo Mungu ameudhihirisha, Mungu amewaonya mambo yale yasiyoonekana. Mungu ameyaonyesha. Amewaonyesha kina nani? Amewaonyesha watu wake, amewadhihirishia watu wake. Kupitia nini? Kupitia kazi ambazo amezifanya, ili watu wote duniani wasiwe na udhuru. Uungu wake, umilele wake, ameudhihirisha ili watu wasiwe na udhuru. Kwa hivyo anawaambia, hata kama walikuwa hawaamini ya kwamba Mungu yuko, Warumi, anawaambia kupitia maumbile, kupitia kazi za Mungu, sasa zinaonekana zile ambazo zilikuwa hazionekani.
Lengo Mungu anajifunua, Mungu anafunua kwa sababu anataka nini? Anataka awasaidie. So kupitia Yesu Kristo pia Mungu anajifunua. Kupitia Masihi Mungu anajifunua. Lakini 21 wacha ni 21 nasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Unaona? Alipojifunua wakamuelewa, wakamfahamu. Lakini wakapotea katika uzushi wao. Number 1 walipotea katika uzushi wao. Number 2 mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hivyo moyo wenye ujinga ukatiwa giza kwa sababu ya uzushi ambao ulizuka katika mioyo yao. Kwa hivyo mioyo inazusha vitu ambavyo vinaleta nini? Vinaleta giza katika mioyo yetu. Ili tusifanye nini? Ili tusimsongelee Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya desturi, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mafunzo tuliyopokea katika dunia ambayo si kweli. Mungu atusaidie tunapoendelea, ya kwamba Bwana azidi kutufunulia, atukufunulie ili uone kile ambacho yeye ametufunulia. Hawa wapendwa walifunuliwa, na sisi pia Mungu anatufunulia mpaka sasa. Kwa hivyo Mungu aendelee kutufunulia, na Mungu aendelee kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu yeye peke yake ana kusudi, ana mpango wa kumleta Masihi. Masihi ni kwa ajili ya Wayahudi na ni kwa ajili yetu. Wapendwa, Mungu aendelee kutusaidia, Mungu aendelee kutuongoza katika neno hili likatende kazi katika maisha yetu, kwa sababu ni Bwana mwema. Asante. Bwana aendelee kutubariki.